na serikali ya William Ruto nikiwa hapa msijali, serikali iko sawa. Sasa mimi nataka kusema namna hii. Nimesikia mwingine hapa akileta mada eti Rais William Ruto sikwe NYS. Sisi kama serikali tumesema kwa ya kwamba tutafutie vijana kazi. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Na rais kutembea yote ametembea. Tunatafuta opportunity ya kuweza kuajiri vijana. Kama almost 2000 3000 young people kutoka NYS. Wakitoka NYS wanakuja huku kwa barabara kutembea tembea bila kazi. Rais anatembea polepole akitafuta marafiki. Na vijana wote sisi tunataka waende huko nje wafanye. Dogo mjinga. Pumbafu. Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu. Sasa yenyu mkuja hapa kupiga kelele, unapiga kelele. Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo. Can't accept that. Nimeona the whole president. Nimeona rais William Samuel Ruto. Ndio rais kweli alikuwa anasema bottom up, alikuwa anamaanisha hiki. Serikali dynasty baya. Asara tawale, tawala. Alikuwa na maanisha kwa ya kwamba lazima tutoke chini sisi wote tukiinuka juu. Sasa mimi nawauliza, hii economy vile tuliipata, tuliipata hii economy kwani imeharibika kabisa? Hata ukizaa mtoto, nataka kuwauliza, wewe ukizaa mtoto, huyu mtoto anakuanga tu mkubwa mara moja na mea ndevu? Hapana. Huyu mtoto anakujanga polepole, anakuwa na mwaka moja, miaka mbili, unamulisha polepole, akigonjeko unapeleka hospitali. Na rais alipata huyu mtoto anaitwa Kenya, alikuwa kwa ICU. Akajaribu juu chini, akakimbia left, akakimbia right, anataka kutibu hii ugonjwa Inje. So far, tumetibu shida ya unga, si ni kweli? Tumetibu shida ya unga. Saa hii rais anakimbia polepole polepole, anataka kutibu hii shida ya saladi inasumbua wananchi. Maana hao watu walikuwa kwa serikali ile, waliharibu, wakabeba saladi yote wakaenda naye. Sasa saa hii rais anakimbia polepole polepole, anataka kubadilisha saladi. Utakuwa nanunua na 100 1 liter. Na mimi nataka kuambia before tarehe 25 ifike, ama hasla wote utakuwa na unga ya chapo, maana unga itakuwa imepungua bei na mafuta ya kupika itakuwa imepungua bei. Hata simpigie rais makofi kidogo. Sasa mimi nawauliza, si mlikuwa na shida ya unga? Sasa si rais amebadilisha unga? Sasa wacha niwaulize swali. Sasa huyu rais, kuna unga ilikuwa inaitwa kavagara. Hii unga ilikuwa bei kali, wa matajiri tu ndio walikuwa wanakula. My friend, saa hii mahasala wanaweza afford. Yaani ni shilingi 200 tu, nilikuwa 300 mahasala tu. Matajiri ndio wanakula. Wewe saa hii ukienda pale kwa super, unanunua kaunga, unapeleka kwako, unakula unga grade 1. Washa unga grade 1 vile nakaa. Wakati wa Uhuru Kenyatta mlikuwa mnajua unga grade 1. Ambapo mnajua. Acha nimalizie, sitapiga time. Malizia na malizia. Mimi nataka kuwaambia hivi. Sisi wote tukue nyuma ya Rais William Samuel. Na ukiwa kwako, tafadhali ombea rais. Maana kubeba inji si mchezo bwana. Hawa watu wote kuweka pesa kwa mifuko yao si kazi rahisi. Sasa mimi nawaambia hivi. Ukiwa kwa nyumba yako, ombea Rais William Ruto aongoze hii inji vizuri. Maana hata kulikuwa na Joshua na kulikuwa na Moses, si ni kweli? Joshua akajaribu kufika Canaan. Mungu akaona Joshua ni kitu ngumu zaidi. Hata fika Canaan, akaona Canaan huko. Akaenda akakufia kwa msitu. Joshua William Samuel umeanguka. Umeanguka. Unajua kama ni Joshua. Au yule